Vijana. Eh? Nakwambia ujipage saa hii. Kwa nini? Saa hii ukiwa mdogo hivi, eh? Jipage. Eh. Si ati ukiona shiriki yako, eh? Ni wewe ni kukunywa wako hata na wasichana sijui nini. Eh? Jipage saa hii. Ai. Unaona? Eh? Mimi hata mimi nasemaga nitajipaga nikiwa mdogo hivi. Eh? Saa hii natokea hivi. Unajua eh? Naenda wapi? Eh? Saa hii naenda pale kwa Morisho. Yeah? Yeah? Kwa busheri, Morisho wa busheri. Oh. Ananipatia kazi. Yeah. Ya kupasua kuni. Eh. Ananipatia 100. Eh. Hiyo 100 akinipatia, yeah, siwezi kula yote. Eh. Kwa nini mimi ni mjiga? Si mimi. Hiyo 100, yeah, na kunywa aite. Ai. Sinabaki na 20. Yeah. 20 ni ya kusevu. Lakini si ati ya sevu yote. Yeah. Nikirudi, yeah, na chukua tubako ya 10. Ai. Tubako yangu, eh? Yeah. Hiyo nikiwasha nianuka kila mahali. Wanajua mzee amepita. We. Eh? Yeah. Sasa ni mabaki na 10. Yeah. Hiyo naweka kwa mfuko. Eh? Yeah. Hiyo ni ya kusevu. Unaona? Yeah. Sasa wewe ukiuliza uko na nini sasa hivi? Eh? Yeah. Mi. Ukifikisha miaka kaa yangu, yeah, sitakuwa ukihangaika. Mimi sasa inaona venye naishi maisha zuri. Yeah. Na mimi, mm, eh? Lazima nikunywe. Eh? Yeah. Lazima nikunywe. Hata afadhali nikope. Unaona? Hiyo 100, siwezi kunywa juu ni kidogo. Yeah. Lazima nikope. Eh? Yeah. Eh. Hey. Yule atakuwa wewe. Nyamaza.